Shilingi, uwe mwangalifu. Msaidie mama kupasafisha hapo. Sina budi niende. Wapi baba? Kumalizia meza. Na mimi nije? Nitakuletea pipi. Hivi unajua ningekufanya mjenzi na sasa fundi rangi. Mama, naweza kwanza sasa? Umemaliza kazi ya shule? Ndio tayari. Hai. Asante. Kwanza nini? Pika mlo kwa ajili ya meza mpya. Mwambie nimeenda. Okay. Bye bye. Neria. Wewe uchokage mwenzangu. Itakendeza kini itakapomalizika. Labda. Lakini sijui itatugari. Lakini unawezaje? Nachoka baada ya kazi kiasi, natamani kulala. Na ndoto ninazoota. Ma Mavis. Malikia anaita. Ma Mavis. Nakuja mama. Naona baridi. Mwanangu yuko wapi? Kaenda kwa mlauzi. Hakutaka kukuamsha. Ah. Sikuwa nimesinzia, nilikuwa nimepumzika. Ah. Nisaidie kusimama. Ai. Hawezi hata kumwambia amuage mama yake mwenyewe. Unasemaje mama? Sikitu. Unajua tena sisi tunaokufa, tunasinzia au tunajisemea saa zote. Mama we! Vipi? Mgongo wangu mkavu. Na sasa Mavis, tumbo langu linalia. Nitengeneze chai kidogo. Ruego mamtavar Ama na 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 Ama nere bombe ne mundere lupar Ay wae wae mama Oh yeah Wimbo safi kabisa Jethro. Mambo mazuri bwana. Asante Phineas. Mwache. Unajua hivi ni nani? Salama Phineas. Shida tu. Mtizo gani? Nimekuja kuona tu. Kuniona tu haiwezekani Phineas. Lazima kuna kitu nataka. Sema. Sawa. Kama unataka nipewe kwa dada yako. Sawa. Nina mali za dukani. Sawa. Ngoja niendelee na kazi kwanza. Right direction. Una maana unashinda kutumia dakika chache kwa ndugu yako. Sikiza Phineas, wimbo mmoja tu na halafu nitapumzika. Tutaongea. Hebu nisubiri. Okay, sawa. Sawa. Inanukia. Nyama kila siku. Gali. Tumia tu. Walau bibi hato lalamika. Unacheka. Utayaona siku moja ukiolewa. Na chakula hakitoshi nyumbani. Unadhani ni kosa la baba? Sijui. Hakuna, ni kosa la mama. Gari ya huduma. Jethro. Jambo shingi. Shikao jaba Jethro. Marhaba Mavis. Habari gani Phineas? Safi. Vitu vya nini hivi? Mali ya duka. Hebu tusaidieni. Umekuja kutengeneza gari Jim? Sio sasa.
lakini nitakuwa tayari kwa safari yako. Mama Mavis, niamini. Najua unachokifanya. Uncle, nilisikia mboko mpya katika radio. Slow down, you're on the wrong direction. Sioni, slow down, I'm on the right direction. Shingi, chukua sanduku hili. Shingi, nikifaulu mwaka huu, ndanunulieni viatu. Spendi viatu, nataka kuimba na wewe. Ndiyo, kesho, tunaenda kupiga, tutaimba njia nzima Dombo Shao. Ndiyo. Ningekuwa na gari yangu mwenyewe, ningeshakuwa milionaire. Shikamo Mbuya. Marahaba Jethro. Umeshindaje Mbuya? Hivyo baba, katika uzee huu unategemea nini? Mama aombe nini tena wakati mtoto wake ana mke mzuri na wajukuu wawili? Namleta huyo. Hey Patrick, kazi nzuri. Hey, kazi safi sana. Asante. Kazi nzuri sana. Umeweka upenzi mwingi katika meza hii, Patrick. Pesa yako imefanikisha hii. Mama Jukai. Si unajua siwezi kula huku nimening'inia juu. Kameza kadogo mno. Familia nzima tatoshaje kwenye kameza haka? Tatosha tu. Mavis mjukuu. Kwa upishi huu, kuna siku utanasa mwanamume mzuri kama baba yako. Eh bwana, tujalie safari salama. Najua mama ana hamu ya kurudi kwao. Ni taabu sana kika hapa. Kwake na kwangu. Nahisi ananichunga kila niendako. Eh bwana, nipe busara ya kujua nifanye nini ili awe na furaha. Emil. Hafanyi tu wajibu wake. Hafanyi kazi yake tu. Nitamuonyesha. Nitamkomesha. Sijafika kijijini kwa miezi mitatu sasa. Sijafika huko kwa miaka. Ha! Baada ya tawaka yangu, marafiki zangu wote wanaishi mjini. Oh, aibu. Za asubuhi jamani. Nzuri tu. Samahani tumechelewa. Msijali. Habari ya kutangulia. Ah, salama tu. Habari za mamkwe? Mzima. Tunarudisha kijijini leo. Oh, mara hii? Ha! Wiki tatu ni muda mrefu. Usiseme hivyo wewe. Hufahamu kwamba kuna pepo zinazosikiliza. Ni tabu tupu kila anapokuja. Haelewi maisha ya mjini. Nadhani atafurahi kurudi kijijini. Natamani kwenda pia. Kuna mambo heavy hii weekend. Oh, leo Temba ananipeleka hoteli ya kitalii na kesho Queens. Mie nitakuwa Queens. Mie nitakuwa jela nyumbani na watoto kama kawaida. Ah, wote ni 18. Ebo, eti sababu na miaka 30 basi nisitumbue maisha. Wewe. Alala. Jaribu kuwasha gari. Ni nzima. Sawa. Hebu endesha. Asante sana Jimmy. Wewe bingwa wewe. Bora usisahau nitakuletea bili. Sawa Jimmy, sawa. Na sio malipo ya cheki. Utapata tu. Wewe tayari? Isipokuwa neria kama kawaida. Atachelewaje siku ambayo tunarudi nyumbani? Mama shikamoo. Phineas, samahani nimechelewa, nilikuwa natafuta vitu vya safari. Tunaweza kuondoka sasa? Naomba dakika mbili tu. Thank you.
Sasa, unasemaje kuhusu lile Patrick? Neria na mimi tutaliongelea. Ah, umeanza tena. Neria, Neria. Huwezi kuamua mwenyewe bila kumuuliza huyo Neria. Napa. Kama halitaki hilo si aseme. Tunaye hapa. Sio hivyo. Patrick. Unajua? Patrick. Fahali linahitaji pesa nyingi sana. Nafahamu. Ndio maana lazima tuliongelee peke yetu. Achana nalo baba Taurai. Nitaka kujua tu kama nalikubali wazo. Uwi! Anaipenda hiyo uwi. Hili hapa. Hili ndilo nilinunua kwa fedha uliotoa mwaka jana. Limependeza sana. Sasa nini? Unaonaje Patrick? Nini? Tunulie fahali na tutakuwa tumeukata bwana. Unajua ninapenda kusaidia, lakini tumetumia pesa nyingi kwenye nyumba. Nafahamu. Si kitu. Nitaongea na Neria. Angalia bwana. Yeye mkeo, mke wetu. Zoezi hili linasaidia mahari. Tangulia na mke uruhusa kwa lolote lile. Neli anaingiza pesa nyingi pia. Yeah. Miezi mingine nyingi kuliko zangu. Acha. Kuna dunia mpya huko. Na wewe hutaki kuikubali. Tazama, nachojua ni kuwa nyumbani kwako inaseka. Nyumba yako inatabika. Manake nini? Hukumuona Neli asubuhi? Nini? Usingizi. Amelala huku mama anafagia uwanja. Hii ndio dunia yako mpya mnaongelea? Hata, hawezi kufanya hivyo. Nakwambia ni kweli. Ni kweli. Tangu umehamia mjini, yeye anakutawala. Phineas, unaongea ujinga. Patrick. Bwana, kuna siku najiuliza. Huyu mtoto atarudi kweli nyumbani ambako ni kwao? Ona Patrick, tafadhali usitutupe, eh? Sasa twende tukaburudi kwa Jethro. Mara chache napata fursa ya kufaidi gari. Jethro, vipi mambo? Halo Jimmy, mambo? Ah, watoto. Karibu sana. Yaman, yu wapi Caleb? Kwa kawaida huwa kosi mziki wa Jethro. Una habari? Nini? Phineas, hujamwambia Patrick kuhusu Caleb? Patrick, nikwambia. Hujaniambia? Alikufa. Mungu wangu. Alikufa miezi kadhaa iliyopita. Ilikuwaje? Hakuna anayejua hasa. Alipata shinikizo la moyo, Phineas. Dokta alidhihirisha. Wacha wewe. Tazama,
kuna hadithi ya mkono wa mtu ya ajabu. Unajua mara ya mwisho tulipokuwa pamoja alisema ameshaandika wasia. Mara huyo kafa. Nadhani alijua hangeishi sana, hivyo akaandika urithi. Kuna ubaya gani? Sidhani ni rahisi hivyo. Phineas, unaongea nini? Uelewe. Bila shaka alimwambia mkewe kuwa kaandika hati ya urithi. Kwani angemuua apate nini? Apate pesa. Hiyo pesa. Lakini si anapata pesa ili atunze familia yake? Kama amekufa na pesa itakuja tena. Patrick. Naanza kupata wasiwasi juu yako. Una imani mno na wanawake hawa. Basi labda wewe na Neri mlipoana uliandika usia, eh? Ah, hapana, hapana. Hatuna usia. Lakini ni wazo zuri. Inasikitisha sana kwa kweli. Phineas yeye nadhani wanawake ndio na roho mbaya. Yule bwana yeye sio na roho gani. Hii mambo ya kukorogana korogana huko kwa kweli. Ndio. Lakini amekufa bado kijana sana. Ndio hivyo sasa. Kijana mno. Hii mambo mengine wakati mwingine unaweza ukashindwa kabisa kuamini kabisa. Obvio sana. Unafikiri lakini kweli. Hebu tusahau hadithi ya msiba na tusherekee. Cheers. Charlie. Ah, Yesu. Nilifurahisha na Charlie. Ajabu, eh? Unajua unafanana na rafiki yangu pia. Basi tukacheze mtoto. Hamna tabu. Ambuya, tuadishia hadithi moja zaidi hivi tafadhali. Ndiyo Ambuya, tuambie moja tena. Sawa, sawa, ndiyo. Hapo zamani za kale, palikuwa na kijana fukara na mwanamke fukara, aitwaye Chari Mukaranga. Mm-hmm. Chari alikuwa fukara. Mm-hmm. Alikuwa na mke mmoja. Mm-hmm. Basi, Chari alikumua kwenda mjini kutafuta kazi, ili achume pesa apeleke nyumbani. Na mtu aibu. Lakini alikosa kazi. Kwa miezi mingi alitafuta kibarua. Baradhole huyo. Akome. Basi Chari akiwa mjini, mkewe alikazana sana kulima mazao. Na kwa vile alikuwa kijana na hajazaa na Chari kasafiri, akajikuta na chakula kingi kuliko ambacho yeye na ndugu zake wangekimaliza. Basi wakakiuza sokoni. Na kwa pesa ya mahindi, akanunua mbuzi, kuku na kila kitu. Kwa nini unaniambia yote haya, Patrick? Phineas, kuna fundisho kwa kila tambo. Basi, liseme, Patrick. Sema. Alinunua ng'ombe wengi. Sana, alinunua ng'ombe wengi. Basi, Chari aliporudi kutoka mjini, alijikuta tajiri kuliko alivyokuwa. Na mtu aibu. Chari kakaa na kufurahia utajiri ambao alikuwa ameupata bila ya jasho. Ni mkewe aliyouleta. Basi akaamua kuoa mke wa pili. Hivi akamuudhi mke wa kwanza ambaye alilia na kuimba kwa huzuni Chari Mukaranga. Chari Mukaranga, Chari Mukaranga, Chari Mukaranga. Patrick, sikuelewe kabisa. Lazima tuwaheshimu wake daima. Wanaweza kuleta baraka. Inabidi watendewe vizuri. Sivyo, tabaki maskini. Mimi si tajiri. Lakini vyovyote nilivyo. Neria. Neria kanifanya niwe hivi. Usimkorofishe Neria. Ukijaribu, tutauvunja undugu. Lakini Patrick, tangu lini mtu akavunja udugu, eh? Labda kwa mauti, eh? Oto tengera Chari Mukaranga goiniwo. Chari Mukaranga. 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 Ina gata mukita. Chari Mukaranga. Yemkuta. Chari Mukaranga. Jarim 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 Jar
Kwa nini huji mjini Phineas anapokuja? Unatania? Mm-hmm. Phineas? Phineas hataki nije mjini. Ananizuia hapa. Ana washikaji wengine mjini. Kwa nini huji mwenyewe basi? Mama yangu. Akigundua. Halafu akinifukuza. Nikimbilie wapi? Mjini nashikwa na kazi sana. Mm-hmm. Lakini hata Mavis hawezi kufanya kazi zote za nyumbani. Wakati mwingine vigumu. Kwa nini msirudi tu na kuishi hapa? Hapana. Mama. Tumejenga maisha kule. Nyumba, ajira, marafiki. Tunapopenda. Hiki kizazi chenu hamridhiki na kuishi maisha yaliyo rahisi. Kwa kweli siwaelewi. Tulia mama. Hata mimi kuna nyakati sielewi. Nikiwa hapa na wewe, ni kama vile hatukuhama kijijini. Ni mali nyeti mpenzi. Mioyo yetu daima itabaki hapa. Kabisa. Zimekwisha. Phineas, tunajenga tunabomoa. Unaongelea duka lilolipia mahari ya Neri huko nyuma? Hakuwezi kuwa na faida kama familia fukara inakula msingi. Patrick, ona. Nilisha sahau kama iko hapa. Nitarudi nayo nyumbani. Unajua nini? Nina bahati sana. Wanaume wangapi wanamke mwenye bidii na bado mzuri sana. Tukipata fedha za kutosha baada ya kupaka rangi, tununue fahali la Phineas. Itamfurahisha mama. Kabisa. Labda itapunguza shutuma za mama kwangu. Unaelewa kila kitu. Nitamtima Jimmy atengeneze gari. Na kama nimechelewa, mwambie Jimmy aendelee tu. Nitapita dukani kuchukua kioo. Utaweza na kweli na baisikeli? Ah, nitaweza. Hello.
tofauti kabisa. Na Patrick alifurahi kuona anashinda siku nzima nafanya kazi za nyumbani. Na Phyllis? Mlalamishi tu. Namwonea huruma mmele. Chatu! Siwapendi nyoka. Sio chatu huyu? Sijui. Kama nyoka huyu anakatiza njiani, fahamu kuna janga linakuja. Nimeshasikia hadithi hizo. Koni, mbona hivyo? Hapana. Inaniogopesha. Angalia. Mwanamke una kifua unaishi mwenyewe. Utatishikaje na imani za kijinga namna hii? Ona. Wazungu. Ah, ona. Hiki nimekuona kitafuta. Ah. Oh, kiasi gani? Dola 80 madam. Dola 80? Nitakupunguzia ukichukua na sweta. Chukua yote kwa 130. Ah, oh, mbona rahisi. Tazama honey, angalia. Nzuri sana. Unajua nitachukua zote, okay? Ebu nitazame, tazame kidogo. Ona! Neria! Neria na Bahati. Yaelekea chatu kaniletea Bahati. Koni, sasa ninaweza kulipia madeni yote vifaa vya ujenzi. Hey! Tokeni! Nisiwaone hapa, viperete nyie! Mama Mavis. Shikao. Vipi? Patrick atakuja sasa hivi. Amechelewa kidogo. Sawa. Amesema anza tu kutengeneza gari. Ndio sababu niko hapa mama. Hebu nianze kabla giza haijaingia. Mama Mavis! Tayari! Ilikuwa imelegea waya. Mie mkali. Uko wetu wote mkali. Oh, letee maji na sabuni. Koni! Kuna nini? Sijui! Thank you.
Hey Jimmy, nenda kamchukue mama na shangazi Dorcas. Wakati mlauzi anakwenda kuachukua ndugu Patrick. Na Jimmy, tafadhali, rudi upesi. Na siku muda gani? Wiki labda mbili. Familia inasambaratika. Wewe uko Malawi na Patrick amekwenda. Natamani tungekuwa pamoja kama mlipokuwa watoto. Usilie mama. Nipo kukusaidia. Phineas, kila kitu tayari? Tayari, koko. Oh!
kisu cha marehemu kinaenda kwa mdogo wake Tendai. Na saa ya Patrick inaenda kwa kaka yake Joel. Suti ya Patrick kwa Phineas. Na picha hii ya Patrick kwa mama yake mpendwa. Viatu anapewa rafiki yake Patrick Jan. Hiki kitambaa kinaenda kwa shangazi yake Dorcas. Kwa nini Mungu akuchukua? Sitaelewa. Mambo yalikuwa yanatunyokea. Lakini sasa maisha yangu hayana kitu. Sijazoea upweke. Nimedhoofu. Nilijua itakuwa huku. Mahali hapa Patrick apapenda sana. Mavis, lazima nionge na wewe. Najua ni mapema mno kwa wewe kufikiri vizuri. Lakini nataka ujue kuwa wakati utakapotimia, niko tayari kukusaidia. Eh? Unajua, ukifika wakati mgumu, daima egemea bega langu. Watoto wanahitaji familia yenye nguvu iliyo na umoja. Hmm? Hey. Labda turudi sasa. Wewe nenda. Nataka kukaa zaidi. Nakubaliana na kaka na Phineas. Bora tuyamalize mapema iwezekanavyo. Tufanye kesho. Tungoje. Ni wiki chache tu zimepita. Lakini mama, Joel yupo hapa sasa. Najua zama za mababu zetu hakukuwa na kuolewa upya hadi mwaka upite baada ya mazishi. Ni wiki mbili tu zimepita. Lakini Joel huenda siweze kuja tena. Zama hizo za babu, familia nzima iliishi pamoja. Si katika nchi tofauti. Unajua Neria hana hali ya kuamua vizuri. Ndio maana jadi iliweka muda mwaka mzima. Tunataka tuwe na uhakika waliotangulia wanaenda salama bila lawama nyuma. Tena kuna swali la mali. Siku nazoziongelea hakukuwa na vitabu vya benki, magari. Phineas, tumetoka kumzika kaka na kuna mjane na watoto wa kutunzwa. Lakini wewe unashikilia dola na magari. Hata watoto wafikirii. Kaka, nilikuwa kufikiria wewe hasa. Pengine hii ni nafasi yako ya mwisho. Sio kwamba sitarudi, Phineas. Jamani. Sawa. Imeamuliwa hakuna sherehe mpaka baada ya mwaka mmoja upite. Hakuna nyongeza. Siwe. Nimeongea na mama na Joel kuhusu mambo ya urithi. Mm-hmm. Wanadai tusubiri. Kwa nini wewe una haraka? Uelewi nini? Ni jukumu la kaka mtu kutunza familia ya marehemu mdogo wake. Joel hayupo hapa. Ni kazi yangu. Mwachie yote Neria. Neria anaweza kabisa kujitunza mwenyewe na kutunza watoto. Wewe wazimu nini? Wewe unachotaka ni pesa na bibi mzuri. Unaongea nini? Unanichefua. Usidhani sijakuona unavyomkodolea. Tu, unanichefua. Unatafuta kupiga mwanamke.
ukitulia, unaweza kuja kuishi nami jijini na kutunza watoto. Sitapendeza? Hmm? Kupanda gari? Hmm? Kuwa na nyumba mjini. Unataka kumnyang'anya nyumba? Kwani yake? Unalopoka nini wewe? Nimelipia mahari ya yule mwanamke. Shangazi. Ndiyo mwanangu. Narudi. Huna haja ya kuja. Nenda msaidie mama. Lakini mwanangu. Hamna ubishi shangazi, nitakuwa salama. Oh. Haya mwanangu, nenda salama eh? Asante sana. Na watoto lazima tuwaone. Bila shaka. Baba Taurai atakusaidia mabegi. Yuko wapi? Ah mama, alienda mjini mapema asubuhi. Kuna nini? Oh, kuna kitu kina mkasi? Sasa Dorcas, usikawie sana eh? Haya Mbuya, nawasindikiza kwenye basi, narudi sasa hivi. Haya. Kon. Oh, Neri, anafurahi kukuona. Kon. Samani zangu ziko wapi? Jana usiku Finis alikuja na roli la maulizi. Kasema umeagiza arudishe kila kitu kijijini. Oh, kwani? Ani nyamani. Ndivyo imekuwa hivyo daima. Mali inabaki kwa mzimu wa bwana. Francisca, nyakati mpya hizi. Wanawake wengi wanaajiriwa na wanatunza familia zao. Itabidi nianze upya kabisa. Akiba yangu na Patrick sina uwezo nayo tena. Una maana vitabu vya benki amechukua? Kuna kitabu kimoja tu cha benki na Finis anacho. Kwa jina la Patrick? Mm-hmm. Anaweza kukitumia? Hawezi kusaini Patrick, labda agushi saini. Nadhani anaweza. Wote wana vifupi sawa. Nina marafiki wanaweza kumtia Finis adabu. Nina hakika kijini wako tayari kukutunza Neria. Siwezi kuacha maisha yangu hapa. Kwa nini usimwandikie Finis barua akurudishie kitabu cha akiba? Hakika atakusikiliza. Ha, Finis, sidhani. Pendo Finis. Sisi ni wazima, lakini maisha ni magumu sana.
siwezi kugharimia kila kitu. Ninachopata kinanua chakula tu. Matumizi mengi zaidi. Ada za shule, sare zao, na vifaa vingine. Tafadhali Phineas, njoo upesi na kitabu cha benki. Kwa pamoja tutaenda benki. Tutaelezea aliyotokea. Tutachukua pesa. Siombi kwa ajili yangu binafsi, lakini kwa watoto wa Patrick. Shemejie, Mary. Phineas. Hakuna majibu. We dada, wiki ijayo nitalipwa na hoteli. Nitakupa fedha za ada ya shule. Na sisi tuna akiba benki. Kwa nini Phineas anafanya hivi? Baba alipokufa, baba mdogo alitutunza vizuri. Hatukupata tabu. Zamani tuliishi kijijini kama jamii moja. Patrick na mimi tumeteseka sana kufikia hapa. Najua dada. Bahati mbaya leo kuna watu wanatamaa na wanapindisha jadi ili ziwafae wao. Ujambo Shingi? Mnafanya nini hapa? Ya? Mnapaswa kuwa shuleni. Mwalimu kasema tusije shule mpaka ulipe ada. Msiwe na wasiwasi na ada. Mtarudi shule kesho. Hmm? Sawa? Sawa. Ni salama huko? Nahitaji dola 100. Nina hakika Phineas atakuja punde. Naomba nikopeshe. Kuna kitu unaweza kufanya mbali ya kukopa pesa? Nini isipokuwa kusubiri tu? Namjua mtu mwanasheria aliyenisaidia wakati wa talaka. Kwa nini usimuone? Sheria itasaidiaje? Hakukuwa na usia. Usijali hilo. Hata bila ya hilo unaweza kurudishiwa vitu vyako. Itakuwa gharama sana. Sina fedha. Ada ya mwanasheria inaweza kutokana na mali zenu. Kone. Nitapambanaje na damu ya wanangu? Usijali. Niliogopa kwanza, lakini nikajua umuhimu wa kujua sheria na kuzitumia kujilinda mwenyewe. Sijui. Acha nifikirie. Asante. Halo Neria. Karibu ndani. Maria anatengeneza chai. Ujambo mama Neria? Nilipata funguo ya Patrick siku ya kufungasha vitu vyake. Ingia ndani. Hebu nikupokee. Halo.
chai. Nikutilie vijiko vingapi vya sukari? Viwili. Viwili tu? Neri, unaumwa nini? Ni mzima tu. Na mpenzi Neria. Hello watu wazuri. Hello. Hello Mavis. Hello. Unataka Big G? Shingi? Shingam. Usipate tabu. Niko hapa toka leo kukusaidia nyote. Na kuwapa kila mtakachohitaji. Asante baba. Yep. Mavis, kesho tuende mjini. Tutatengeneza nywele zako, utapendeza. Labda. Bagusoti wangu nde wangu wako nde wedu iwe mchatu taka unzi kurora andi kutenga kutenga andi kurora oh unoda ukaranaka uchiva baga fumbira kuita mchega zapa. Unafanya nini Shingi? Hesabu. Hesabu eh? Hebu tuone. Tendai ana mawe 12. Dadake anakuja na kuchukua matano. Mawe mangapi Tendai kabaki nayo? Raisi 7. Vizuri. Unaweza hesabu eh? Sasa unaonaje ukija kuishi na Mbuya? Ungesaidia dukani. Singependa Shingi. Utanilipa mshahara? Utahitaji fedha ya nini? Sababu mama hana fedha za kutosha. Ukija kumsaidia mjeba fine atakulipa. Je, mama na Mavis watakuja? Bila shaka Shingi. Niko tayari kubeba jukumu la kuwatunzeni ninyi nyote. Eh? Nadhani ni wazo zuri, itakuwa vyema kuishi na Mbuya. Vizuri. Habari za kutwa Phineas? Salama tu. We Shingi. Mamaliza homework? Karibu mama, mjomba Phineas anamsaidia. Umepata wapi yo gauni? Eh? Na hizo nywele imekuwaje? Shangazi Maraka sema ni vizuri. Utapoteza muda kunisuka sasa. Sitaki! Sasa, nitakuonyesha jinsi gani kakupendezesha. Mama. Kwani vipi Mavis eh? Usijali, nitakutunza. Ha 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 ha!
kelele. Nini Maria? Maria! Jamani Maria! Kuna nini Maria? Nini Maria? Eh? Nini? Kaka. Wewe nani unifukuza katika nyumba yangu mwenyewe? Kama itakuwa yako ngo. Amenipiga niachie. Ila misi mkwangu yatisha. Basi pole, usiogope, pole. Walikuja kwa hiari yao wenyewe, sio? Kwanza umelipia pesa, samani zangu, na sasa watoto? We! Usiniguse! Mnashangaa nini hapa? Tokeni hapa! Nataka watoto wangu! Tabu gani hii nyumbani kwa mumeo? Huna heshima na mizimu inayotunza nyumba hii. Unajitafutia laana. Yu wapi mama? Hawezi kukubaliana na haya. Anawatembelea dada zake kijijini. Oho, kumbe ulishayapanga yote haya, sio? Shingi! Mavis! Niko huku mama. Mama. Mwili wako una moto. Nauma sana tumboni. Maumivu yanazidi tu. Mama. Sikutaka kuja. Najua. Alinitisha.
Yuwapi Shingi? Yuko machungani. Narudi sasa hivi. Sawa. Maybe si lazima aende hospitali sasa hivi. Tafadhali. Kirere gani? Nimemwangalia kabla ya kuja dukani. Atapona. Mbona ana joto kali sana lakini? Wewe. Siwezi kukurupuka tu eh. Nimwachie ndani duka hili. Hmm? Chelewa kidogo zaidi pengine asingeishi. Ana kidole cha tumbo. Lazima afanyie operation sasa. Operation? Nahitaji mwanasheria. Hakuna lisilowezekana Bi Kashande. Kuna hatima ya kila kesi. Kuna sheria za kulinda wajane. Hivyo usiogope. Mmeo aliacha wosia? Hapana. Alikufa ghafla. Mlioana wapi? Tumbusha. Ndoa yenu ilisajiliwa? Ilikuwa ni ndoa jadi. Lakini tulifunga pia kanisani na ikasajiliwa. Tunaita ndoa iliyosajiliwa. Unacho cheti cha ndoa? Ndio, lakini sio hapa. Vizuri. Sikihitaji sasa. Bi Kashande, una nafasi nzuri ya kurudishiwa mali za mmeo na utunzaji wa watoto. Hata bila wosia? Ingekuwa rahisi zaidi kama mumeo angeacha wosia. Lakini hata bila ya mirathi tunaweza tukafanikiwa. Tutaipata nyumba yako. Lakini lazima uelewe kuwa nyumba haitakuwa yako binafsi bali yako na watoto. Bila shaka. Kuhusu mali na kitabu cha benki, hiyo itachukua muda na nguvu zaidi. Shemeji yako anajifanya mrithi wa mali ya mumeo. Ni kosa tena rajinae. Korti ya mwanzo itamchagua mrithi. Kwa kawaida ni mtoto wa kwanza atachaguliwa. Lakini kama mtoto hajafikia miaka 18, mama hupewa jukumu la kulinda mali. Hivyo, hatua yangu kwanza ni kwenda kwenye mahakama ya mwanzo. Hapana. Kwanza nenda kwenye ofisi ya wasii. Kure utajaza fomu mbili. Ya tangazo la kifo na jumla ya mali. Ofisi ya wasii itakupeleka korti ya mwanzo atakakochaguliwa mrithi. Unadhani nitayaweza yote haya? Ni rahisi mno. Jambo jingine. Pata pensheni ya mume wako. Nadhani ungeanza na hilo. Basi, Bi Kashande. Kila laheri. Ukipata matatizo, tuwasiliane. Asante sana Bwana Machacha. Asante. Najua una wasiwasi na Shingi na Marvis. Nitamrudisha Shingi. Usiwe na hofu. Neria. Neria. Zaore moyo kaneria. Mwari andewe. Zaore moyo kaneria. Mwari andewe. Mwari andewe kandiria, mwari andewe. Kufirwa ne moro na andrazi,
Zvino damboyo wegushinga uzaore mboyo kanderia Mwari andiwe uzaore mboyo kanderia Mwari andiwe Mwari andiwe kanderia Mwari andiwe Mwanasheria akasema turudishiwe kila kitu. Najifunza vitu ambavyo sikuvijua kabisa. Mambo yanabadilika. Mungu atatusaidia. Nakupenda sana mama. Tutaanza kutengenezea malipo ya pensheni ya bima sasa hivi. Kuna lingine la kusaidia mama? La, asante. Naona mambo yako sawa sawa. Habari zenu nasaidie. Nitataarifiwa karibuni tarehe ya wewe na ndugu zako kwenda mahakama ya mwanzo. Ni hilo tu, asanteni sana. Chukua shilingi 200 hizi. Ukiweza kumleta yule mtoto nitakupa 500 zaidi. Halafu unaweza kutundika tangazo hili karibu na ile duka. Okay, asante sana. Asante sana. Kitoto kinene kweli kweli bwana kikalfu wale pale wale. Sasa. Shikamo mama. Nakuamkia shikamo. Ona ulichokifanya sasa. Shenge amepotea? Hajapotea mama. Ni wazi kakimbia na mjomba wake Jethro. Acha ajikalie huko. Shauri ya tamaa yako. Sasa lazima atuende kotini. Tamaa? Watu watasemaje? Patrick ni damu yetu mama. Jadi inasema. Tutunze familia Patrick kama ambavyo yeye angefanya. Sasa umepinda taratibu za jadi. Mizimu haitapenda kitendo hiki. Kuza zato nje? Hawezi kuwatunza vizuri mama. Unataka kusema unaweza? Nani? Mavis karibu angekufa au namuona.
Hapana mama. Sasa shingi kapotea. Huelewi mama, ndio tatizo lako hilo. Ofisi ya wasii imemchagua mama Katsande, mke wa marehemu, kuwa msimamizi wa mali. Sikubaliani na hili. Kimya. Hebu tusubiri. Natambua kuwa maombi yamefanywa na mama Katsande kutoka ofisi ya wasii kuhusu nyumba. Nina hakika atafanikiwa. Ndio nini hii? Katika kufikiria maombi, mchango wa mke katika mali hizo hupewa uzito. Angalia, unaongelea nyumba mdogo wangu wewe. Ebu bwana Katsande kaa chini. Koti italinda haki za wote wanaohusika na swali hili. Sasa kuhusu shughuli za mahakama hii, mrithi wa mali atakuwa mtoto wa kwanza anayeishi wa marehemu. Katika kesi hii ni bintiye Mavis. Hamna bwana. Itakuwaje kila kitu achukue Mavis? Atapata vya kwake toka kwa mumewe pindi atakapoolewa. Bwana, sheria zako zinapingana na jadi yetu. Fedha na mali anayorithishwa mama Mavis vitumike kwa watoto wa marehemu tu. Kwa vile mrithi hajafika miaka 18, mamake mama Katsande atakuwa mlezi. Yaani atatunza mali kwa niaba ya watoto hadi binti atakapofika miaka 18. Una maana ya kuwa hatupati kitu? Una maana tunakosa kila kitu? Nitakwenda mbele. Kabisa. Hatupati kitu. Sikudhani kama ungefanikiwa. Tushukuru aliyetutangulia jamani. Asante sana. Oh, kaniomba nikurudishie. Vipi amefiagia? Kabisa kitu. Kuhusu gari. Hebu usiniambie mnakula ameshaliuza. Mimi ni mjumbe tu. Sijui kitu kuhusu gari. Neri, mbona umesubaa? Umepigania? Siamini huyu bwana bado ananifuata. Kulikoni? Fini sana tapatapa tu. Yeye anadai eti ni mlezi wa watoto. Akishinda. Hakuna. Anajaribu kukutisha. Mahakama tayari imeshaamua. Usihofu. Bwana Machata atamshughulikia. Mambo yamenichosha. Utakapoingia kortini, najua utakwenda kama simba jike anayelinda watoto wake. Tutakuwa nawe kukusaidia. Nakuja Neria. Hata ikibidi kumdanganya mume wangu. Asina mosa nyangwe zore mataka
Mheshimiwa, namuita bwana Kasande akatoe ushahidi. Nyanyua mkono wako wa kulia na taja jina lako lote. Naitwa Phineas Muchatuta Katsande. Unaapa kuwa ushahidi utakaotoa ni ukweli na ukweli mtupu na si kingine bali ukweli. Mungu akusaidie. Mungu nisaidie. Ushahidi wako ameapishwa mheshimiwa. Asante. Ndio bwana Kigwanzi. Asante mheshimiwa. Bwana Katsande, wewe ndio mlalamikaji katika kesi. Ndio. Ebu ieleze korti juu ya matukio yaliyofuata baada ya kifo cha mdogo wako. Mdogo wangu alipokufa mheshimiwa, mke wake alipata mshtuko. Hakuweza kufanya kitu chochote. Na kama ilivyo kawaida ya jadi yetu mheshimiwa, mimi kama shemeji yake nilichukua jukumu la kufanya mipango yote kwa ajili ya familia. Kwani mshtuko huo kama unavyouita ulikuhusu vipi wewe? Hapana, hapana, haukunihusu. Mambo yalivyokuwa nilijua ni jambo la kawaida. Ni baadaye tu nilipobadilika. Oh. Kulitokea nini baadaye? Kiasi mwezi baada ya mazishi alizidi kung'ang'ania kurudi kuishi mjini. Kusema kweli alitoroka mheshimiwa. Baada ya wiki chache nikashtuka. Na kisha nikaenda kumtembelea. Walikuwa na hali gani? Ilikuwa wazi shemeji yangu alikuwa na matatizo ya kipesa. Hata watoto mheshimiwa walikuwa wanalalamika eti mama hakuwa na fedha za kununulia vitu kama baba yao zamani. Hata ada ya shule ilikuwa matatizo kwake. Naamini watoto pia walifukuzwa shule. Unadhani una nafasi nzuri ya kifedha kuwasaidia? Oh, ndio. Bila shaka. Mheshimiwa, nina duka. Nina mifugo. Nina mali na nisingeshindwa kabisa kulipia karo za watoto wangu. Na hungeona taabu kabisa kuwasaidia kifedha familia ya marehemu mdogo wako? Asa? Mheshimiwa, mimi ni mtu wa jadi. Sijawahi kubabaika kuhusu jukumu langu kwa familia yake. Nilitumaini wangekuja kuishi chini ya ulinzi wangu kijijini. Walipoondoka nilishangaa. Kuna jingine zaidi katika tabia ya mama Kasande iliyokupa wasiwasi bwana Kasande? Ndio kabisa mheshimiwa. Ilikuwa wazi kuwa Neria shemeji yangu alikuwa amechanganyikiwa kabisa. Alikuwa anafanya vituko. Alimpiga binti yake. Na pia akampiga mke wangu mheshimiwa. Bwana Kisange, taratibu. Niliwahofia watoto. Hivyo nikaamua kuwa salama yao ni katika kuhamishia wote kijijini kwetu. Na watoto walirudi nawe kijijini kwa hiari yao? Oh, ndio, bila ya sharti. Daima wamekuwa karibu sana na mimi. Karibu sana. Sina maswali zaidi. Shahidi wako. Maswali yako hoji. Bwana Kasande, kaka yako na Neria walisajili ndoa yao? Ndiyo, walisajili kanisani. Na baada ya ndoa, unaweza kusema maisha yao yalikuwa ya kijadi? Walihamia mjini mara baada ya kuoana. Unaweza kuelezea maisha yao kama ya kijadi? Last done hivyo. Waliishi kisasa. Hata nilimwonya kaka yangu. Asante bwana Kasande. Umesema pia kuwa ulichukua jukumu la kufanya mipango hiyo mbalimbali ya familia ya marehemu kaka yako? Sawa sawa. Je, hii ilikuwa ni pamoja na kuchukua fedha taslimu na kitabu chake cha benki? Kulikuwa na gharama kubwa za mazishi. Jibu swali, ulichukua fedha na kitabu cha akiba toka kwake? Ndiyo, lakini sijatumia hata senti kile kitabu cha benki. Na hata mama Kasande. Na wakati unazuia kitabu cha benki, ulitoa msaada wowote kipesa kwa shemeji yako? Nilikuwa nakitunza tu. Jibu swali bwana Kasande. La mheshimiwa. Sikutoa.
Na wakati shemeji yako anahani msiba wa mumeo kijijini, ulifanya mpango wa kuhamisha samani na vitu vingine toka nyumbani kwake? Nyumba yake? Kila kitu ni mali ya kaka yangu. Na ya familia yake, watoto wake. Hao hao unaoangangania kuwasaidia. Asante bwana Kashande. Hakuna maswali zaidi mheshimiwa. Koti itahadhirishwa mpaka saa 8:30 mchana. Mama Kashande, unaweza kuieleza mahakama sababu za wewe kutoka kijijini mwezi mmoja baada ya kifo cha mumeo? Heshimiwa, nilihisi watoto wangu ilipasa aendelee na shule. Na pia nilichelea kwamba nisingerudi mapema nikipoteza ajira yangu. Wanangu wameishi maisha yote jijini na huku ni nyumbani. Hukuogopa kuwa hili lingewauzi wakwe zako? Sana heshimiwa, nilihofia. Ndugu za mume wangu ni wa muhimu sana kwangu. Kabla sijaondoka, nilimweleza mama mkwe kwa nini nisingeishi kijijini. Nadhani alielewa. Je, bwana Kashande aliyogongea nawe kuhusu kuwachukua watoto nyumbani kwake? Na mheshimiwa, niliporudi toka kazini, nilikuta ameshaondoka. Nikajua amewachukua. Ukafanya nini baada? Mheshimiwa, nilienda kijijini. Nilipofika kule, binti yangu Mavis alikuwa taabani. Nikamwomba Phineas atupeleke hospitali kwa gari, gari ya mume wangu. Lakini akapiga chenga za visingizio. Ikabidi nimbebe hadi kituo cha basi, tukaondoka. Alikuwa kweli anahitaji huduma za hospitali? Ndio mheshimiwa. Ilibidi apate operation pale pale. Dokta akasema ilikuwa bahati tulimwaisha. Sasa mama Kashande, fedha ulizopata wakati wa ndoa yenu ulizitumiaje? Tulizitumia kwa chakula, sare na karo za shule. Mume wangu na mie tulizitunza fedha pamoja. Hatukuzibagua eti hizi ni fedha zake au zangu. Na tangu kifo cha mume wako, umewezaje kusaidiwa na fedha zenu? Imekuwa vigumu sana mheshimiwa. Imebidi nianze upya kabisa. Sio tu sababu sijawa kazini kwa muda mrefu, bali pia sababu sikuweza kuchukua pesa kutoka benki. Je, uliwahi hata mara moja kumuomba bwana Kashande akusaidie kifedha? Ndio mheshimiwa. Nilimwandikia barua na kumsihi arudishe kitabu cha benki cha mume wangu. Alikuletea? La mheshimiwa. Hakujibu barua yangu. Asante sana mama Kashande. Hakuna maswali zaidi mheshimiwa, shahidi wako. Maswali ya kuhoji? Wakati mteja wangu anachukua gari na kitabu cha benki, ulipinga popote? La mheshimiwa. Kwa nini? Nilidhani anataka kunisaidia kupanga kila kitu. Sikudhani angevingangania. Nilichanganyikiwa. Kwa kuwa ulichanganyikiwa, ulikuwa tayari. Na hasa ulihitaji kupokea amri ya shemeji yako kama mkuu wa familia. Hivyo ulimkubali mteja wangu kama mrithi wa mali za marehemu mdogo wake. Sio kweli mheshimiwa. Na uliporudi na kukuta unachoita nyumba tupu, ulipinga popote na kudai samani? Hapana mheshimiwa, niliogopa. Sikutaka kuwaudhi, hasa hao waliotangulia. Unadhani tabia yako ya sasa kulazimisha watu kuja kortini labda haiwakosei waliotangulia? La mheshimiwa. Najua sasa hii ndio njia pekee ya kulinda watoto wangu. Watoto hao hao ambao mizimu ya mume wangu inawalinda. Mama Kasande, mteja wangu kasema kuwa ulimtukana binti yako na kumshambulia mke wake. Je, ni kweli? Si kweli? Sio mheshimiwa. Wakati Phineas na mkewe wako nyumbani kwangu, nirudi na kumkuta binti yangu ana gauni jipya na kapewa nywele zake. Nilijua walikuwa wanafanya haya ili wanikoseshe na watoto wangu. Ilinisikitisha.
katika hasira yangu nusura nizikate nywele za binti yangu. Ukweli sikuzikata. Na sijawahi kumpiga yeye wala mke wa Phineas. Una hakika gani kuwa walitaka kukukosanisha wewe na wanao? Je, si inawezekana kuwa walikuwa wanajaribu kusaidia tu? Mheshimiwa. Unapokuwa mama, unaweza kuhisi mambo haya. Nilijua kutokana na Phineas alivyofanya zamani. Unapokuwa mama, huna kidhibiti mama Kasande. Ni kama ulihisi tu. Ni kweli mheshimiwa. Sina maswali zaidi mheshimiwa. Shahidi ataremke. Mabwana, kwa uangalifu sana, uangalifu mkubwa, baada ya kusikiliza hoja za mshtaki na utetezi, ni hukumu yangu kuwa ulinzi wa mrithi Mavis Kasande utabaki kwa mama yake. Naomba kusisitiza kuwa maamuzi yote anayofanya yawe katika faida ya watoto. Mlalamikaji sio tu amevunja sheria za karibuni zinazolinda wajane, lakini hata sheria ya jadi ambayo sasa anaitumia. Bwana Kasange, una bahati kutoshtakiwa kwa kosa la jinai, na hili lio onyo kwako na kwa watu wa aina yako. Natumaini tu kuwa baada ya muda, madonda haya yatapona. Kama mahakama ilivyoamua. Huu ndio mwisho wa kesi. Koti inahadhirishwa. Kimya mahakamani. Samahani mama, imebidi tufanye haya. Mkwe, nimekusikiliza kwa makini sana. Yadi nasema familia lazima itunzwe. Itatunzwa. Tumekusanyika hapa leo kwa tukio muhimu kiukoo. Neri ya mjukuu, huu ni wakati wa kuchagua mmoja wanaume katika ukoo au mume wako na mlinzi wako. Ngoja. Neri ya mjukuu, umeamua kutolewa tena? Babu, nina maisha yangu mwenyewe.
Maisha gani? Mwanamke atakapo. Mwanamke yake huyu. Ah. Hii lazima umewasilisha wazee. Mkwe. Ah, yote yamepangwa. Umenifundisha kuwa pengine inatubidi tuzikunje jadili zetu kadri ya nyakati mpya. Wewe ni mwanamke shujaa.